gomba, karibu. Kwa wakati nina gonga kule nyuma mlikuwa mnisikii mmekaa huko tuna ndugu zako. Nilikuwa kunafua mjomba. Afu mbona kama unalia kwenye machozi huko? Unalia nini? Hapana, na kuona unalia afu unaniambia hapana. Niambie unalia nini? Mjomba. Kiukweli mimi hapa nateseka sana. Kama ni msiba, si ulishaisha na wewe. Eh? Yule mimi si ni dada yangu. Mjomba. Kina mama mdogo ananyanyasa sana. Wananinyima chakula. Unalia nini wewe? Hivi unalia nini? Yaani kila siku toka dada yangu amefariki wewe ni kila siku mtu wa kulia, wewe unalia, unalia. Hivi unajua kama mashoji yako anamchoma dada yangu kwa alipolala? Maremo amejilalia zake usingizi wa milele kosa unyamaza una kazi tu ya kumlilia kila siku unalia kila siku unalia kinachokuuliza hata akijulikani. Ina maana huna kazi nyingine ya kufanya. Sitaki kukuona unalia. Na usimame hapo uondoke. Nikiingia na nimekirudi usikufuta. Hey, tunaenda kula unaenda kula. Ishakula miogo. Kala miogo, tuletee uroho uroho na uchuru hapa. Ishashiba. Kazi uroho tu. Hapo alipo kashiba yuko bwi. Mtoto mroho huyu kutuzalilisha kwenda. Hivi wewe, kazi kuifungia ndani tu. Sasa usinze nikwambie. Sikiliza wewe. Nguo hizo zangu, nataka zifuliwe. Maana wala huna kazi ya kufanya. Sama mdogo. Sama mdogo. Ndio ufue sasa. Sasa uloko zisitakate hizo. Nataka kuniambia kwenye nyumba ya kwako wewe. Ndio maana ndo maana umekonda, naona umekonda kabisa mwili wako umekonda. Mbona kunyanyasa eh? Ndio hivyo mjomba. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, mbona mjomba anakuwa mwembamba anakonda? Kumbe ni kwa sababu anakunyanya. Kona hizi nguo anataka ufue peke yako zote hizi. Unafua mwenyewe. Wao wako wapi? Sijui alikuwa. Wewe utakuwa umewaficha sehemu wewe. Wako wapi au wako? Wewe utakuwa umewaficha sehemu wewe. Niambie wako wapi naweza nikakunasa hata vibao na wewe. Wako wapi? Mimi sijui alipoenda. Ngoja utakuwa umewaficha humu ndani. Leo yani una namba za simu za defender za ambulance. Uambie kuna msiba leo unatokea hapa ndani. Nasemaje? Kuna viazi nimekuja navyo humu. Nenda kapike mimi nawasubiri hapa hapa mpaka waje. Wewe nenda kapike. Sawa. Hiyo nini mjomba usoni? Wapi? Hii usoni, kuna nitosha. Hii nilikuwa nimepanda basi. Kuna magari, unajua magari yanayotoka kule Ulampeshi. Yanafumbi, yani ni bora hata utembee kwa mguu kuliko upande lile basi. Yani ukipanda, yani kama ulikuwa unatembea kwa mguu. Haya pole. Asante. Karibu basi. Nimekwambia ndani siingii mpaka waje wanikute hapa. Sababu utasimama mpaka saa ngapi? Mpaka saa atakayokuja. Ah, ngoja. Usinifanye mimi kama sio mjinga. Hawezi wakawa na mnyanyasa mtoto wa dada yangu. Na mimi nipo kabisa nimevaa suti. Yani nimevaa suti kabisa nimependeza. Alafu wanakuja wana mnyanyasa mtoto wa dada yangu. Wasinifanye kama mimi sina haja. Wewe Grace. Ni wale zangu zangu nazifua. Niko najisikia vibaya na mdogo nimeshindwa. Kupika. Ha, yani wewe kupika hujapika. Hujafua. Sasa ulikuwa unafanya kazi gani? Mtoto mvivu huyu. Unajisikia vibaya au vipi? Ha kaka. Ah nyoko. Endeleeni kuongea mlichokuwa mnasema hapa na wasikilize. Nikodolee macho kama vile mimi ndo na majibu yenu ya mitihani. Endeleeni kuongea ujinga mlokuaga mnaongea hapa nikiwa sipo mnamsumbua mtoto wa dada yangu. Waspendi. Mnarudia mrudi. Eh? Ah wewe naye kaa chini kesi haikuhusu, sawa? Weka hapo chini, yaweke hapo. Aya, he? Mlikuwa mnamfanya nini mtoto wa dada yangu? Hapa si upo kwao? Amewakosea kitu gani? Tena wewe kama wewe usiniite kaka na nywele zako hizo wewe. Nitakupiga juu ya kichwani mimi usinione kama mimi sio mjinga. Niache na wewe. Hivi na wewe sinokuambia ukae pale. Eh? Wewe sio unao kunyanyasa wa kila siku. Nisamee kaka. Eh? Kwa hiyo mimi dada yangu tu amekufa mnaanza kumnyanyasa mtoto wake. Nisamee kaka. Kuna Basi mjomba.
Niati huko. Ah, kupendi wewe. Ndio nikwambia na wewe ukae kule. Basi mjomba nyamaka. Mbona mnyanyasa mtoto wa dada yangu bila sababu za ah, nyanyuka, nyanyuka, simama juu. Nani? Simama juu. Mnasimama. Nani anawaambia msimame? Ah, ingia ndani kaitana begi yao. Ingia. Au acha niende mimi. Nitakutia tofali la kichwa wewe. Niachie mguu. Hivi sema sasa. Ah, shika hivi. Ah, hii sina si suruali. Sina si suruali. Njomba samee waache. Samee kaka. Ni suruali ya. Ndio niwaletee nguo. Kaka. Ni samee mwanangu. Hebu niachie. Samee mwanangu. Bana niachie. Kwa nini hivyo mwanangu? Mwanangu samee.